Shalom, shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ana mpango wa kukustawisha, ana mpango wa kukuongeza. Yeye anafurahia kuona wewe ukiwa na afya. Anafurahia kuona biashara yako ikistawi. Anafurahia kuona nyumba yako ikiwa na amani. Lakini ili yeye aweze kufanya hiyo furaha kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku, wewe pia unao wajibu. Na ndio maana hii kwangu ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Nini ulio wajibu wako, ili katika kufanyia kazi unamruhusu yeye, naye anatekeleza mpango wake juu ya maisha yako. Maandiko yanatuambia katika Zaburi sura ya 1 mstari wa 2 na wa 3, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Hizi ni habari njema kuzisikia, habari njema zinazotoka kwa Mungu wetu. Neno linatukumbusha kutuambia, kumbe inawezekana kufanya jambo na kuona mafanikio 100%. Maandiko yanasema katika mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Neno linatuonyesha kumbe kuna namna ambavyo mtu anaweza akafanikiwa katika kila jambo analolifanya. Inawezekana hiyo ni biashara zikawa zenye faida. Inawezekana ikawa ni masomo, akafanya vizuri katika masomo. Inawezekana ni katika huduma ikastawi, ikakua. Inawezekana ni katika ndoa ikawa yenye amani. Inawezekana likawa ni swala la afya, akawa na afya njema. Neno linasema inawezekana mtu kufanikiwa katika kila jambo, lakini kama akifuata maelekezo haya. Mstari wa 2 yake unatupa maelekezo. Unasema ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kumbe neno linatuambia kama tukikaa mbele za Bwana katika kusoma neno lake, katika kusoma Biblia tena na tena, na kisha kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasoma, yale maelekezo ambayo Mungu amesema nasi kupitia neno lake, basi tunajiweka katika mazingira ya kuweza kufanikiwa. Hii ni dhahiri kuonyesha ya kwamba neno la Mungu linatupa ahadi ya mafanikio. Unajua, Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayependa kuona tunafanikiwa. Ni Mungu anayefurahia kuona sisi tunakuwa na furaha. Na ndio maana anatupa maelekezo namna gani au ni nini ulio wajibu wangu na wako, ili katika kufanyia kazi ule wajibu tuweze kufikia ile furaha ambayo ameandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Neno linasema kama tukifuata maelekezo ya neno la Mungu, tukifuata maelekezo yaliyoandikwa katika Biblia, basi tunajiweka katika mazingira ya kufanikiwa katika kila jambo tunalolifanya. Je, wewe hutaki kufanikiwa? Wewe hutaki kuona mambo yanakaa vizuri maishani mwako? Basi siri iko hapa. Kaa katika neno la Mungu. Unatakiwa usome neno la Mungu kila siku, na kisha ufanyie kazi yale ambayo unajifunza katika neno la Mungu. Na mimi ninaamini kupitia njia hiyo utafanikiwa katika kila unalolifanya. Utaona biashara zikistawi, utaona nyumbani kwako ukiwa na amani, utaona huduma ikiongezeka. Kila unalolifanya utaona linatoa uheri, kwa sababu umefuata kanuni za Mungu. Karibu tushiriki maombi haya kwa pamoja. Haya ni maombi ya ukiri. Sema nyuma yangu. Mimi ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Siwezi kukauka kamwe. Ninafanikiwa katika kila jambo ninalolifanya. Uchumi wangu unaongezeka na afya yangu inakuwa imara kila siku. Amen.